Hi guys, hope you are all doing okay. Today we have a privilege to visit Radio Taifa, where we'll be joined by my colleague Ricky Ogolla, who will take you through the components of a live studio. Hope you are going to enjoy it. Msikilizaji ndani ya studio, mambo bomba, kila kitu sawa kabisa, lakini labda wengi wangependa kujua kwenye studio mambo yanakwenda vipi, shughuli zinapigwa vipi, na yanashuka vipi hadi kufikia mpenzi msikilizaji. Hapa kwenye studio mbele yangu kuna kompyuta tatu, na hizi kompyuta zote tatu zina kazi yake. Hii kompyuta kwanza inanionyesha muda, time, nikiwa hapa nitakana ujue ni saa ngapi. Hii kompyuta inaonyesha time au kuna ile pale pale juu kuna kompyuta ambayo pia inaonyesha time pale kwenye kiwambo kipenda monta, na ukiwa hewani itakuambia on air. Kwa sasa hivi kuna wimbo ambao unacheza, ndio kwa maana nasema on air. Pale nje kwenye mlango, mtu aliye nje haweza kaingia nikiwa ndani ya studio kuzungumza, manake lights zinamuonyesha sawa na traffic lights kule kwenye barabara ama kwenye streets. Kuna red, kuna green, hapa kuna vile orange inaonyesha. Ikiwa ready inamaanisha microphone is on, so mtu hastahili kuingia kwenye studio. Ina maana kwamba nazungumza, na ukiingia huenda ukaharibu au ukainterfere na mambo ambayo nasema. Hivyo basi itamulika red, na labda kama siko hewani, lakini kuna mziki unacheza, ina maana kwamba kuna kitu kinaendelea hewani. Msikilizaji kule chini anapata kusikiza mziki, itamulika green, nakwambia something is on. Lakini kipiga hapa orange, inakuonyesha kwamba simu inapigwa. Na vile vile ukija kwenye hii kompyuta, hili sasa ndio babalao kwenye hii studio. Zote babalao, lakini hii ndio babalao. Imesheheni zaidi ya muziki milioni 10. Kompyuta hii zaidi ya milioni 10 muziki. Ndio maana ukitisha diamond, mimi nitakupa diamond. Ukitaka ukamuitisha ya afro, mtoto wa Sagana, mimi kazi yangu nitakutafutia hapa. Hapa ndio kunachezwa ujumbe, iwe ni kama ule wa COVID. Tutacheza, ukisikia jingles kama ile unataka kusikia Radio Taifa, sauti ya Mkenya. Vile vile utapata hapa, na muziki uko hapo, maelezo, labda wakati unaposikia tunacheza, tunafanya news au tunafanya habari, unasikia labda sauti za wale waliozungumza kwa habari, kama iwe ni president, rais, ama watu wengine wale ambao wamepata kunaswa sauti yao kwa kutengeza ile habari, basi vile vile tutacheza na hapa. Alafu hii kompyuta hapa hivi, basi hii tunatumia kwa kusoma ujumbe, ukipenda SMS. Nikitaka kwa mtandao, Facebook nitakupata hapa, Instagram nitakupata hapa, WhatsApp nitakupata hapa, kando na labda mimi kutumia simu ya kwangu mkononi. Na hapa mbele yangu pia vile vile kuna console, it's called a double console, ukipenda mixer kwa lugha ya watu wengi, ambayo inafanikisha shughuli hapa kwenye studio kuwa rahisi, manake vitu vingi kwenye studio viko connected kwenye hizi mixer. Hapa kwenye studio yetu kuna channels nne za microphone, ina maana kwamba hii ni microphone number 1, mimi presenter mwenyewe, labda presenter mwenzangu, mtangazaji mwenzangu mwenza, alafu huyu ni mgeni wa kwanza, labda mgeni wa pili. Alafu hapa kuna telephone, simu wapo nitaka kuzungumza kwa simu, basi nitaweka simu juu, ina maana iko tayari. Alafu nitabonyeza kule, na tuseme saizi tunapata taarifa live kutoka State House. Kuna OB hapa, kwa OB vile vile nitaweka juu, alafu utasikia ujumbe unatokea kule. Kama kuna taarifa ya moja kwa moja kutoka State House, basi itakuwa tayari hivyo. Kwanza kabisa nikizungumza hapa kwenye studio, unatupata kupitia microphone. Microphone ukipenda kipaza sauti, hapa ndipo nina mtangazaji akiingia kwenye studio, lazima tuwe na microphone. Bila microphone basi hamna station, pia hamna studio. Kwa sababu gani? Sauti ya kwangu itapita vipi ndio ikakufikie? Kipaza sauti hapa hivi. Alafu vile vile hapa kuna hili bomba au hili dude. Ni dude ambalo tunasema, wengi wangependa kujua, it is a digital come analog. Digital enzi za kisasa, enzi na enzi za kizama. Lakini ukiangalia these are fresh, manake mitambo ambayo tunatumia kwa sasa is called synergy. Na nikisha asha hapa ndani kuna CD, nita connect hapa vile vile, nita connect CD, alafu niachilie muziki. Manake studio saa zote, nyakati zote haistahili kubaki kimya. Hivyo hivyo hapa kuna simu ambayo tunachukua,
labda ikiingia unaona inamulika hapa, sisi tunaona kazi yetu ni kubonyeza lile dude alafu tunapiga fader zetu juu. Wakati anapozungumza labda mtu atauliza, jamaa unapatanaje na huyo jamaa? Kuna vile vile vidude vya masikio tunaviita headphones. Headphones napiga haya basi, kizungumza pia mimi nampata, naye kizungumza nampata. It's always good to use this kwa sababu ya feedback, ukiachilia wakati mwingine utapata feedback. So ndio maana tunatumia hivi vidude. Asante sana mpenzi msikilizaji na karibu mahali popote ulipo ndani ya Radio Taifa. Mambo bomba, mambo swafi, mambo shwari, vitu ngangari. Nami Ricky Ogolla jioni ya leo tayari kupeperusha mazuri yaliyopo, kutangamana nawe na kujua hali vipi. I say mtu mwenye furaha na bashasha, mambo freshi, vitu freshi, everything so good, everything so fine. Hey. So after this, I'm so sure so many of you are interested in being radio DJs, radio producers, and so on and so on. So if you have any clarification, kindly visit me in my inbox and I will answer to all your questions. Enjoy your day.